Fanya pamoja. Tuko fanya pamoja. Wacha nipate simeji yangu sasa ongele. Asante. Wamama Wamama! Vijana Vijana! Wazee muko? Mimi ndio mama wenyu wa county. Mama Elisi Muhanda. Senje wa bana. Koko wa bana. Mukhali witsulanga Muscat. Unende Kakamega County. Siku ya leo baba, while you are away, hawa walikuwa anasema baba ndio anawakomboa. Nani kama baba? Nani mtetezi? Nani sahi anajua shida ya mtu wa chini? Sini baba? Ndio mimi na wamwambia watu wangu wa Kakamega County, tuingie kwa chama cha ODM. Sina mna hivyo? Wangapi watajiandikisha kwa chama cha ODM? Mrembe boss? Mrembe hand? Ile mambo baba amesema, mimi kama mama ninasikia. Mimi nasema Kakamega County tukue kwa ama? Mimi nataka hawa watu wa ODM, mukiona Elsi, musiseme kiongozi fulani atamfungia. Mukiona Tindi, musione kiongozi mwingine atafanya nini? Siku ya leo baba amesema tukue na ama? Na hata asubuhi maombi yangu ilikuwa ya ama? Wangapi wanasema amani, amani, amani? Asanteni sana, Mungu ambariki.